Hii ni siku ya historia na siku ya kukumbukwa kwa wakazi wa Moyale kaskazini mwa nchini Kenya, hususan waumini wa dini ya Kiislamu, wakati ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki akihitimisha ziara yake katika mji huo kwa mahadhara wake wa mwisho. Ndugu zangu Waislamu wa Moyale, wama adraka ma Moyale, leo ni siku yetu ya mwisho katika Moyale. Tunaondoka tukiwa tuna majonzi. Moyale tumepokelewa mapokezi hatukutegemea. Video clip zimesambaa dunia nzima, nimetumiwa kutoka kila kona ya dunia, na kila anayenitumia ananiambia watu wa Moyale wanakupenda sana. Licha ya makali ya jua la mchana katika uwanja wa Township, hamu ya kusikiliza mawaidha haikufifia wala haikuondoka. Waislamu wa mji huu, wakina mama waliobeba watoto, vijana na wazee, walijitokeza kwa wingi kumsikiliza Sheikh Kishki katika mhadhara huo wa kihistoria. Ujumbe wa amani, umoja na mshikamano ulitawala, huku waumini wakionekana kuguswa na maneno ya mlinganiaji huyo wa kimataifa, huku wengi wakitamani muda ungesimama ili endelee kubaki nao. Kwa hiyo Waislamu wa Moyale, tupendane, tushikamane, tukamatane kwa maslaha ya Uislamu na Waislamu, na mkumbuke ya kuwa nyinyi mko boda, na hapa boda kuna challenges nyingi sana. Kuna miraa, kuna drugs, kuna shisha, kuna bangi, kuna manaiti mengi. Musiposhikamana, vijana wenu hawawezi kuongoka kupata hidayah. Katika uwanja wa Township, ukimya wa kipekee ulitawala mara tu baada ya neno la mwisho la Sheikh Kishki. Licha ya jua kali lililokuwa likichoma, hakuna aliyekuwa na haraka ya kuondoka. Kwa waumini wa Moyale, kila dakika ilikuwa na thamani ya dhahabu. Kwa kweli tumeona kama miujiza hivi, hatujawahi ona katika hali kama hii ya Kishki Nurdin. Tumefurahi sana, na kwa kweli ni mwalimu aliyetimu kweli. Yaani neno leo tupatia kwa muda wote huo mpaka dakika hii, alhamdulillah tumerevuka na tumesoma mengi katika Sheikh Nurdin Kishki. Sheikh pia akatoa muhadhara, tukafaidika kwa wingi alhamdulillah, na insha Allah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe hapa mara nyingine insha Allah biidhnillah. Kwa wale ambao wameweza kusikiza Sheikh na kumfuatilia, tumefaidika pakubwa alhamdulillah, na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu Allah mpe maisha marefu na maisha ya khair insha Allah, na mjalie jannatul firdaus. Amefanya mambo mazuri na tujawahi pata event kama hii, na inshallah tunamtarajia arudi siku nyingine. Na leo nimejifunza kwa kweli, ametoka pale Tanzania na amekuja Kenya, na sisi sahau wa madraka ma Moyale wa madraka ma Tanzania. Upendo wa watu wa Moyale haukuishia tu uwanjani. Safari ya kuelekea Marsabit iligeuka kuwa msafara wa hisia. Kwa umbali wa kilomita 10, akina mama wakiwa wamebeba watoto wao juu ya bodaboda walimsindikiza Sheikh Kishki. Sisi ni watu wa Moyale, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mgeni amefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye ametoka njia mrefu, tunashukuru Allah. Iwe keri tu. Wezi kuongea. Dada, mpenzi yake tunali mafunzo alitupea. Na kumshukuru. Sheikh anaondoka aende salama. Sawa. Mungu ampe maisha mrefu na khair. Hata mimi nilikuwa nakaa huko Nairobi, lakini nikakuja nikapata Sheikh. Alhamdulillah, nimeshukuru. Nilikuwa nasikiza sana mawaidha yake, lakini nashukuru Allah nimemuona live. Nashukuru sana na tumefaidika. Sheikh Kishki alilazimika kusimamisha msafara. Aliwapa maneno ya faraja akiwaomba wawe na subra
na kuendeleza yale aliyolingania. Watu wa Moyale, wallahi hatuna la kuwalipa. Mmetufanyia ikram kiasi ambacho tunaona mpaka haya na aibu. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kila la kheri. Amin. Kuna kina mama wapo kwenye bodaboda, wallahi wameniumiza sana roho. Moja amebeba mtoto. Kama mtaridhika naomba nishuke niwaone mara moja. Ruhusa. Wakati watu wa Moyale wakifuta machozi ya kuagana, Marsabit wamefungua mikono ya kumpokea dai wa kimataifa ambaye amekuwa akiunganisha nyoyo za walio wengi. Hapa msafara wa zaidi ya magari 11 ulikuwa tayari kublaki mgeni huyo wa kishindo. Hivi hali habari ya siku. Salamu alaykum wa barakatuh. Kuhitimishwa kwa ziara ya Sheikh Kishki katika eneo la Moyale inaashiria kuwa ilikuwa ni safari ya kiimani iliyojaa vicheko, dua na machozi na matumaini makubwa. Safari inayothibitisha kuwa maneno ya hekima yana nguvu ya kugusa nyoyo kuliko kitu kingine chochote. Khalid Omar, Kishki TV na Al Hajar TV, Moyale, Kenya.